Naona maji hapa yameshachemka ya mchele. Kwa tunachofuata tuchukue mchele. Kopo langu la chumvi ni la Royco, son tuta upgrade son. Si? Na ukatumiwa soya yako popote pale ulipo Tanzania. Hi. Mambo guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo tunapika na chakula cha leo tunapika soya lishe iliyo tayari. Hapa. Hiyo hapo. Soya lishe iliyo tayari. Kwa hiyo kama unajua soya lishe iliyo tayari haichukui muda kupika, kwa hiyo tunapika fasta na wali. Viungo kila kitu nimeshaandaa kama mnavyoona hapa kwenye screen. Kwa hiyo right away tunaanza sasa kupika. Nataka nimalize kupika yani marage na soya lishe ikishakuwa tayari ndio nimemaliza na wali. Kwa hiyo nitaweka maji kwenye sufuria nianze kuandaa wali. Guys, nimesha maliza yani hapa nakaanga hoho, nyanya, kitunguu kama mlivyoona hapo tayari. Nimeweka sasa karoti na hoho kidogo tu vilainike, ndio niweke na nyanya. Naona maji hapa yameshachemka ya mchele. Kwa tunachofuata tuchukue mchele, tuoshe, tuweke kwenye maji. Okay guys, kwa naweka chumvi. Naeka chumvi. Kopo langu la chumvi ni la Royco, son tuta upgrade son. And then naeka na mafuta. Okay. Nachofuata tutaweka sasa wali, mchele. Tumeweka tu mafuta na chumvi. Sasa nachofuata tutaweka mchele. Okay, kwa hiyo kila kitu kinachemka kama mnavyoona hapo. Nasubiri nyanya zilainike, viive vizuri. Alafu kama huku pia mnaona wali nao bado sijapunguzia moto vizuri. Kinachofuata nataka mimi hapa nioshe hivi vyombo. Vyombo ni hivi hapa tu ambapo nilikuwa navitumia. Kwa nataka nivioshe ili nisiwe na vyombo vingi. So tuendelee kupika. Okay guys, kama mnavyoona tayari imeshachemka vizuri, na nachofuata mtaona kama maganda yamejitoa hivi.
Kama mnavyoona soya hiyo hapo inachemka vizuri. Nimeshaiweka karanga kwa sababu nilimwambia naiunga na karanga, situmii nazi. Kwa kama mnavyoiona hapa, kisha jitahidi usiachie sana mkono kwa sababu karanga ina tabia kushika chini kwa haraka. Kwa kama mnavyoona hapo wali, imani wali tayari. Kwa kinachofuata hapa ni pakua. Okay guys, asanteni sana kwa kuwa nami mpaka hapa. Sijui kama kamera yangu na zoom. Chakula ndio hiki hapa, ni soya. Sijui kwa nini kinaona nikiwa mbali kama it doesn't focus. Anyways, chakula changu hiki hapa ni wali na soya. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umefika paka hapa, kama unapenda video kama hizi za milo ya mchana, asubuhi au usiku, please ningependa kujua comment hapo chini. Pia kama unahitaji soya lishe iliyo tayari, unaweza ukaangalia namba hapo kwenye description box ukawasiliana nayo na ukatumiwa soya yako popote pale ulipo Tanzania. Tukutane tena siku nyingine. Bye.